Kitu ya kwanza, mimi nasema kitu ya maana, ninaomba. Kama kuna mtu yeyote mwenye Nuru Kanga amemkosea, ama kuna mtu yeyote mwenye akuna chuki na Nuru Okanga, naomba msamehe. Sababu gani nasema hivi? Bibi ya Nuru Okanga ni mgonjwa ako Kinyata, mtoto wa Nuru Okanga pia kuna ugonjwa ya figo. Naomba kwa unyenyekevu, sisi hatuna nguvu ya kubishana na serikali, lakini huenda mdomo inaweza teleza. Lakini hata kama mdomo imeteleza, Nuru Maloba Okanga ako na familia, mumuelewe jinsi alivyo. Sababu gani? Najua hii serikali iko na nguvu ya kufanya chenye inataka, lakini hakuna kitu yenye wanaweza fanya kupita Mungu. Leo sai mtoto wa Nuru Okanga ako kwa hospitali, anafaa nunuliwe madawa. Mke wa Nuru Okanga pia ako kwa hospitali, anafaa nunuliwe madawa. Leo Nuru Okanga ako korokoroni, yeye anateswa, anapigwa na anafinyiliwa. Tafadhali Waluya na watu Azimio kwa jumla, kama kuna kitu Nuru Okanga alikosea mtu, tafadhali naomba mumsamehe. Ya pili, finance bill, wabunge wenye wamejiweka kupitisha finance bill, amuna haki ya kunyanyasa wa Kenya. Sahi wa Kenya wanalia kwa pande zote. Kama mutapitisha finance bill, weme ni ile ile. 2027 inakuja. Raundi, Baba Raila Molodinga akiangusha kijiti chini. Nyinyi wabunge wa Azimio tunawaona, na wa UDA, tafadhali, finance bill hii ni kali sana. Wakenya sisi sio wajinga, na tumechoka, tunaumia, tunanyanyaswa, tunafinyiliwa, tunadhililishwa, tunanyang'anywa haki yetu. Tunaomba serikali ya Kenya chini ya uongozi ya Daktari William Ruto, tafadhali, Daktari William Ruto, tibu Kenya, lakini finance bill inatuua. Saa hii ukiwa na shilingi 1000 hauwezi jasa hata ile paper bag ya 10 bob. Saa hii ukiwa na shilingi 1000 mlima ndizi moja hapa kwa geto. Saa hii ukiwa na shilingi 1000 ni nyanya mbili hapa geto. Sasa kumaliza na nyanya mbili huko Lavington ni 4000, sababu inapigwa by 2. Unaona? Saa hii William Ruto juzi ametudanganya ati ameenda akapanda ndege. Sio William Ruto, Rigathi Gachagua. Gachagua juzi umetudanganya, umepanda ndege ya shilingi 5000. Ndege ya shilingi 5000 inaitwa aje hata mimi nipande? Ati alinyimwa ndege. Ati ulinyimwa ndege. Kweli. Nako ni aende DP. Na wewe ni deputy second in command. After William Ruto ni wewe. Na kumbuka siku ile William Ruto alitoka ngambo, ulisema umelinda inji mzuri. Hiyo siku ningejua ni wewe unalinda inji, ningeenda Uganda kidogo. Ningeenda Uganda kidogo ama William Ruto akirudi turudi na yeye. Sababu imefika wakati wa kutofautisha mbivu na mbichi. Saa hii wabunge wa Nyanza, tafadhali fanya kazi. Inafika wakati ukiwa kwa parliament, James Onyango Koyoka, si yako ni kulala kama umepanua mdomo. Sasa hivi wewe ni ile ile. Sasa tunachagua viongozi wenye ni wa maana. Baba Raila Molo Dinga, tunakuomba ukienda AU, baba Ruto atatunyonga.
Babu kienda AU, uchumi itapanda. Hata uwagu siende AU. Babu kienda AU unapanda panda. Na hiyo mandege wanaweka weko pande pande. Unapanda panda kama chunga. Kama William Ruto anaogopa kupanda ndege. Karanga alipewa ndege na akakufa na ndege. Asante. Kama pewa chunga tu.